Yeah, hello guys, it's Patrick again tena kwa mara nyingine tena. Today ninataka nikuoneshe tu jinsi unaweza ka turn off location yako wala mahali ulipo kwenye Snapchat kwa sababu haiko vizuri kila mtu akue anaona mahali kwa tunaenda, you know. Sasa kwa leo nitakuja kukuonesha jinsi unaweza uka turn off location on Snapchat. Cha kwanza unaenda kwenye Snapchat yako. Ukienda kwenye Snapchat utaona location down hapa. Kitu kama iko kama vile map. Hapo uta click pale. Unaenda hapa hapa kwenye. Wana Snapchat haikuwagi vizuri sana kutumia location kwa sababu kila mtu anaona na kwenye huko. Yani inaenda na inakufollow, you know. Yani first spot uko utaenda na ndio kwenye itaonesha kwenye huko. Hapo ndio kwenye mimi kwa sasa. Sitaki mtu wote akuwe anaona kwenye mimi. Unaenda hapa juu hapa. Senti. Una turn off. Okay, na ukifanya hivyo baada ya hujamaliza, kwa sababu hapo kuna wamoja unaweza kuona mahali huko, you know. Sasa kusema push it kabisa, hakuna hata na Snapchat people wasijui kwenye huko, you know. Sasa follow this. Utaenda kwenye nani search something. Na kwenye setting. Afu nitaenda kwenye private. You got me trying to resist. I pay no mind to the rest. Nana kwangan make a mind, you're the best for me. You pretty bum look, now you made me love you. Now let me remind you or tell you in case you don't know. Touch it, can I wait? Touch it, can I wait? In case you don't know. Touch it, can I wait? Touch it, can I wait? Sabo mi natumikisha iPhone. Inakuwa kama different kidogo. Afuna na kwenye Snapchat. Unaenda hapa yani kwa hapo hakuna mtu mtaona kwenye huko. That's back. Unaenda kwenye Snapchat. Yeah. Hakuna tena mtu anaweza kaniona. Nilikuwa naonesha hapa kwenye huko. Okay. Hakuna mtu anaweza kaniona account na mahali niko. Thank you so much for watching this video, and please don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you.